Area hii tulikuwa tunaenda kilomita 10 kutafuta maji, na tukifika kwa hiyo mto iko karibu around 10 kilometers inaitwa Dhura, tulikuwa tunascoop sand ili mtu aweze kuaccess maji ya kunywa. Lakini wakati huu tutakuwa tukifungulia pipe, tukifungulia tap na kuchota maji na kurudi nyumbani haraka, na watoto wetu pia hawatakuwa kipoteza muda kama vile tulikuwa tukipoteza hapo mbeleni. Pia ile ya mwisho naweza sema, we are condemning wale watu wanakuja hapa wanapiga picha without our consent, na pia wanasipeleka kwa manufaa yao wenyewe bila sisi kujua, kwa sababu kama watu wanaendelea na mradi, mtu akiingia hapa wakati mwingine inaweza kuwa ngumu kujua the interest zile mtu ako nazo. Na tumehakikisha na tumekubaliana na contractor, hakuna mtu atakuwa akiingia hapa bila permission from the CEO, na pia tuwe tunajua vizuri anakuja kufanya kazi gani hapa kwa hii project. Hatuzuii watu wa kijiji kuja kuangalia, wale hawana any band interest, kwa sababu mradi ni ya community.